Yes kabisa, nite bule teke, yeah, the babos mbeta nite bule teke, yes sana. Na leo ndani ya Instafem nimeingia mitaa uswahilini, mitaa ya Mikomani. Unapata hapa hoteli kiba, hoteli moja safi. Sana nataka niingia hapa nibonge na huu mama kiasi, nijue itakuwaje. Nataka leo tupige kama ni wali, chapati maragwe, ama na. So wacha nitoe mask. Nabidi kidogo tunazingatia sheria ya serikali. Lakini vipi nataka niwavamie kisela kisela ama vipi? Alafu jamaa mnasahau maneno makali. Wewe mamake vipi? Oya vipi bro? Uko poa? Oya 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 oya. Mko fresh eh? Friday leo na sidhani kama nimechelewa. Naona bado kuna watu kibonda kama tutie ndani kiasi hapa. Mamake? Ah mambo vipi? Safi. Nimerudi tena si nilikwambia nitakuja kama kawaida. Chakula gani? Ati? Ndofacho mtarudi. Chakula gani na gani kiko? Tuko na pilau, biryani, chapati maragwe, wali, mahamri. Ndio. Mimi niletee pilau leo. Pilau. Na usiletee kijiko leo nataka kupiga Kiswahili, yani sitaki mambo ya vijiko hapa, sawa? Ah niletee basi. Ah yes. Safi. Mega sifuri. Haya. Tosha mkono hapa. Safi. Bizi, yari kwa nani? Jona bizi. Mambo uswahilini bro, lakini wacha tuone venye nakuwa. Karibuni Mombasa jamaa, mwache mchezo. Karibuni Mombasa. Pige pilau biryani kama kawaida. Taka tupige pilau hapa faster faster, alafu tujue itakuwaje. Sasa tumtegee mamake alete. Bro mbona nyinyi mtii ndani? Eh. Ha? Na kaa tutakonekta ile. Sawa. Mamake? Yeah. Haya. Unasema mambo Ulaya. Si Ulaya, uswahilini. Si ndio uswahilini? Niambie na nyinyi niwasikize. Si pilau, ulete pilau ule. Pilau. Sasa mamake si basi ulete alafu ninapiga story na wewe kidogo. Nataka tuongelee mambo mawili matatu. Sawa, ina tatizo lakini pedeka kidogo ni hudumi na wengine. Ah, sawa, sawa. Acha mimi nilianze. Alafu kuna wetu ya jana juice soda sijui utateremsha nini? Pengine unipe juice tu kama iko. Juice gani? Hiyo hiyo passion. Lakini sikuwe glasi kubwa, glasi ndogo tu. Sawa. Sawa. Mambo ya uswahilini bana leo Ijumaa. Ngoja na sisi tusichezee bana. Manake mida ya kwanza kuchonga ndio hiyo bana. Hivi karibu Mombasa. Trevan, karibu Mombasa hapa bro. Mkuje tutie ndani fresh. Tujue mambo mnakwenda namna gani. Mombasa ra. Oh. Na uhakika mwanangu naenda. Jiti moja na sum ni ya? Eh. Ah poa safi sana bei ya mwananchi bro. Sito pata wasani pato kupigia simu jua ni pilau kama 10 hivi zinakuja. Wakikuja pale kwanza. Wale tu mapema pia ya school sit down watu wako hapa. Sasa ndio utapata watu kibao. Mimi mwenyewe nitakwambia. Mimi hawa ndo waje hapa lakini mimi huaga niko na outside catering zingine. Oh. Mesa na delivery ya watu na wale watu na delivery. Sisi ngakuficha ni more than yani kama watu 40 manake hapa keke. Hii pilipili eh? Hiyo ni pilipili. Ah situmii lakini hoja sijui itakuaje. Ionje usiku. Ah ndio mamake tuongee kidogo. Sawa kapatina. Na mimi ya mwanangu. Hai. Tupige story kidogo mamako. Mamake akudi. Mamaka. Mpishi. Bismillah. Mpishi paka ngoja tukule. Songea hapa kidogo, songea na hapa kidogo mamaka ndio niongee naye. Kuna pilau nyingine? Ah, kwani ilikuwa imetishwa ngapi? Mamaka atakuja. Itakuja lakini baadaye. Baadaye. Haya. Weka tufunika fresh hata cameraman wangu. Cameraman wangu pia itabidi atuli. Anaambia. Tupe siri kidogo hicho chakula. Chakula ni viungo tu. Viungo na umakini. Viungo na viungo nini? Watu wa Nairobi hawaelewi viungo. Viungo nini?
Ukiangalia wala mchele, si ndio? Mchele lakini kwa tofauti sana. Mchele huo unaweza ukauchemsha ukawa pilau njeri. Mchele huo ukiutia rangi ni biriani. Mchele huo ukiutwanga ni uji. Lakini sasa tegemea ni kiungo gani ukitia kwenye mchele ndio jina linabadilika. Kwa hivyo kuna biriani na pilau. Okay, mamake mimi nina issue kidogo huwa napenda watu bonge. Na wewe chakula chako hichi? Wewe unapikia watu wewe unakila ama sawa kwa kula huo? Sababu kinaisha huwa. Inategemea. Kuna wakati nakipata kama nimekiwai, lakini kikosa kula mimi wa kwanza sikipati. Maana utamu wake hata ukiwa huko lazima utarudi. Mimi nataka leo nikununulie pia wewe tule pamoja. Hakuna nakata zawadi. Sawa mpani mpani msichana wako atuletee basi tule pamoja. Eh nataka usavio. Eh. Mnitie wa madamu. Niletee chakula pia mimi. Na leo osha mkono basi. Sawa osha mkono mimi pia nakununulia leo sawa? Aishala tafanya bidii alete kama jioni mtakujulisha yeye mwenyewe atakufanya. Alafu anafa. Driver njoo Mombasa bro. Pige pilau hapa. Na? Njoo Mombasa tupige pilau bro. Pilau safi. Si pilau njeri. Nairobi kama hii ni ume. Kama jiti jiti tano hivi kama jero. Yote leo kama jero. Kama jero. Hakuna watu wakula wanapenda vitu vitu zingine bro. Pamoja kwenda silini. Nimesema mamake pia leo atiendane. Sababu alafu kae ukijua tamu ya pilau ni ile na mkono. Ndiyo? Ndio mimi leo yani nimengangana siwezi lakini hivyo hivyo kichwa kichwa. Lakini sasa umekosea. Huu unashambua ndizi, unakata ndizi, unachukua kachumbari, unachukua nyama unachanganya alafu usikize hiyo cocktail mdomoni sasa. Sasa wewe wala mchele peke yake alafu rudi ule nani kachumbari aiendi hivyo. Kwa hivyo ni bambu ndizi. Kata ndizi kidogo, leti. Ui! Nashambuliwa ndizi Mombasa bro, sawa? Ndizi shambambuliwa. Kata kipande cha ndizi. Ngoja nikufundishe kule pilau leo. So changanya zote pamoja. Ngoja kwanza, kata kipande cha ndizi weka hapo kwanza. Hii hapa. Chukua kachumbari weka kando. Hii hapa iko hapo. Iko. Haya. Chukua nyama weka hapo. Hiyo cocktail hiyo. Haya, vuta na mchele. Bado ngoja. Chukua pilipili kidogo. Asili pilipili. Uli pilipili. Eh. Asa ungekuwa ungechukua pilipili kidogo. Kwanza hata iwashe pilipili. Acha nitie hii. Kama sauce. Achanganya. Niapitize lakini haiwashi. Alafu niambie huo mchanganyiko wa taste vipi? Hiyo ndio pilau. Flavor kali sana hiyo. Umeona eh? Ama vipi tutie ndani tukipiga story sasa. Haya. Sasa mamake mimi na issue. Msichana wote ama mama wote ambaye anatoka side za pwani huwa anaheshimika sana kwa mambo ya ndoa yake nyumbani. Ushanipata? Ni watu ambao wako na kitu fulani, sio kama wasichana wetu wa town. Sasa hivi tuko na wasichana wa town siku hizo wasichana wanang'ara vizuri. Napata ni mtu ambaye ajui mwanaume anafaa kushughulikiwa vipi. Mwanaume ni mtu aina gani katika family? Mwanamke anafaa kutoka kazi anakaribishwa vipi? Ushanipata? Lakini mwanamke yote ambaye anatoka Uswahilini, especially Mombasa, huwa kuna heshima fulani wako nayo ndani yao. Sijui ni kitu wao wanafundishwa kama ni watoto wadogo ama huo ni nini. Sababu unaweza pata mtu nyumbani kama mimi sana usema nimeoa mtoto wa Nairobi ama kiutajiri fulani but si Mswahili. Yaweza nipigia labda kama sijapeana pesa nyumbani, yaweza nipigia simu akaniambia, "Wewe babake nani? Kwani leo umeamua watu wakule nyumbani leo?" Lakini unapata Uswahili ni mama Kiswahili, yaweza mwambia, "Babake nani? Eh? Mida sijui naweza omba pesa na utaratibu na pesa ikakuja tena. Hii siri ndio nataka tufundishe watu pale nje kidogo. Uniambie huo kunaendaje sababu watu wanajua kulinda ndoa zao Uswahilini kuliko geti kali." Sasa kwanza nikuulize swali. Kwa nini nikuita babake nani na wakati nilikuwa nikuita baby, darling, honey? Kwa nini nikuita babake nani? Yule nani atabaki kwa pale pale lakini siku zote huku kwetu Uswahilini kama wewe ni mpenzi wangu bado ni mpenzi wangu kama ni darling wangu ni darling wangu siku utakaoniona unabadilika unakuwa mume wangu. Yaani hilo ndio jina la kwanza. Nimekupigia simu asubuhi. Sawa? Mume wangu umefika kazini salama?
Wewe niambie tu wewe kama mwanamume yeye mume wangu unaisikiaje? Unaisikia ni jina kubwa. Yaani imeniweka mahali pengine pa, pa yani kuna place imenieka yani najihisi yani inakupa hadhi yako. Umeelewa? Mume wangu umefika kazini salama ndio nimefika salama. Lakini sasa mume wangu umesahau jukumu lako. Mbona umesahau kuniachia pesa ya kitu fulani? Nilikwambia mimi mwanzako jana kuna shughuli kwa Bi Adija nitaka pesa ya dera. Wajua pale hata kama pia ulikuwa huna ile pesa utakuwa nile ah nasahau mke wangu. Wewe utasema sina. Lakini utakuwa nile nasahau. Lakini kiukweli kabisa huna na hujasahau? Sijasahau. Lakini ile mume wangu. Kwanza ninakujulia hali umefika kazini salama ndio umefika salama. Nimekupele heshima kwa mume wangu. Alafu sasa ndio unarudi kuuliza sasa. Nilikwambia jana nilikuwa nataka pesa kitu fulani. Baba mbona umesahau? Hiyo hisia tu ya kukwambia kitu kama hicho wewe mwenyewe tayari kama ziko chini ya socks lazima uta, kabla hujazitoa utafikiria kwanza. Da sijui nzitoe. Umeelewa? Alafu mbali na hivyo asubuhi tu tumeamka. Lazima nijue kwanza. Kwanza sheria ya Mombasa. Wacha nisiongelee Mombasa. Mimi kama mpwani, mume wangu hali nje. Yaani chakula cha nje wewe huli. Na hata ukila ukija kwangu lazima utakula. Utajaza tumbo utafanya nini? Hiyo ni yako. Lakini kwangu lazima nyumbani utakula. Lazima mtu atie ndani. Lazima. Haikuja hata kama mpitia na mabeshte huko nje. Ni yako. Hiyo ni yako lakini chakula changu lazima utakula. Maana hata kwenye maandiko mwaambiwa mwanamume ukitakumshika vizuri ni tu tumbo. Ni tumbo. Na kwanza lazima nijue asubuhi kabla hujaenda kazini umekula nini. Umekula nini? Umevaa vipi? Umetoka vipi? Mimi mpenzi wangu lazima nimwangalie anavovaa. Kuna nguo za kavani kamrekebisha nikamwambia baba hiyo vua staki. Na staki kweli sio mchezo. Atanyakuliwa huko nje ama unamtoa kwa sababu gani? Hapana, si eti atanyakuliwa. Nataka apendeze ndio wajue yani nipo. Umeelewa? Huwezi toka asubuhi una kipele usoni kimeiva nsikitoe nikuache unitembee na tochi mchana mzima. Hapana. Umeelewa? Kwa hivyo usema eti wasichana wa Mombasa sijui wanafanya mazinga ombwe ndo hapana ni matunzo tu. Alafu kuna hili neno wanasema tu Mbaraki Japwani arudi tena ndo kuingia ndo hivyo. Ndio pale pale nimekuambia matunzo. Maana kama wewe umezoea huu ni mchele. Sawa? Huu mchele hujauona wewe kama wao watu wa viungo kwa pilau. Ushazoea uchemshiwe na mafuta. Utilie karoti na viazi upewe ule. Lakini leo umenipata mimi binti. Huu mchele huu nimeutwanga umekuwa unga na kutengenezea vitumbua asubuhi. Kesho utamtafuta Njeri? Siwezi. Utamtafuta Wamboi? Kwa nini? Nitakuja huku huko. Uo mchele tena uo. Na ukoroga tena uji. Kile kile kitumbua ule unga na utia nazi wa uji wa nazi. Kwa hiyo unakula mchele na mchele lakini habari una mwenyewe utasema nimekunywa uji wa nazi na kitumbua lakini yote ni mchele. Kwa hivyo uji wa nazi ni mchele bado? Uji wa nazi ni mchele bado. Si unga wa ngano? Wako wanaotia ngano, lakini uji halisi huo ni unga wa mchele. Okay, wacha turudi kwa mada yetu eh. Siri ni nini watoto wa pwani? Huo kuna nasikia kuna wamama ambao wanaitwa sijui kungwe, huo wanafundisha mambo mingi. Wanafundisha mambo mingi sana kuishi na wanaume wao, hata kama ni kitandani mtu anafundishwa mambo mawili matatu ya kuhudumia mumewe vizuri. Huo ni nini huo huyo kungwe anafanya nini? Nisiongelee Waswahili wote acha nijiongelee mwenyewe. Mimi binafsi ninachokijua kuhusu kungwe. Kwanza. Unafunzwa jinsi ya kumheshimu mumeo. Vipi unaongea na mumeo? Unaona? Ndio tunawazimu wetu wa kuzaliwa unakuta tunapandisha sauti unateta lakini hairuhusiwi. Kihaki kabisa. Huruhusiwi kumpandishia mume wako sauti. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kweli. Umeelewa? Alafu unaambiwa hata kama uko katikati ya interview unajua huu mshahara mimi nalipwa milioni 10. Yule baba akwambia angalia na njaa mimi sehemu zingine. Nenda kamlishe. Mbio sana. Mbio na usiangalie nyuma. Ulikuwa koroga mboga zima gasi. Nenda kamlishe mtoto wa watu akishiba mrudi uje upike. Baadaye yani hiyo stories zingine zitaendelea baadaye. Stories zingine zitaendelea baadaye. Ndio. Na kitu ambacho kinamkosha mtoto wa kiume ni chakula hicho tu. Kuna pesa hapo katikati pia. Pesa ndio. Pesa zipo. Lakini pesa hutoka zenyewe kama kuna amani. Umeelewa? Maana kama unampa amani kwa nini asikuhudumie? Kwa hivyo wakungwe wanasaidia sana. Makungwe wanasaidia maana ni darasa. Wanakupa darasa jinsi ya kuishi na mwanamume wako. Jinsi ya kuitunza nyumba yako. Jinsi ya kuitunza ndoa yako. Alafu marafiki na mume wako. Yaani hiyo inakuwa ex yani from the beginning. Kuwa rafiki na kuwa marafiki aje yani? Kuwa vipi?
yani mimi na besti yangu. Mume wangu akija, tumekaa hivi, tuko busy twasongana nini tumekaa. Wenzangu wewe mume wangu ankuja haya, kila mtu nyumbani kwake. Hakuna jile na rafiki amekutembelea paka na lala huko. Walala wapi? Kitanda changu cha ntosha mimi na mume wangu tu, walala wapi? Sitting room. Kufanya nini? Wenyewe tuwaruhusu kufanya shughuli zetu mpaka juu ya gesi. Haya watakao tuchungulie. Rafiki nyumbani. Yaani marafiki na mume wangu, yaani karibu na mume wangu, mimi urafiki na uwa. Na marafiki wa mume wako? Marafiki wa mume wangu sina haki nao. Na nina haki nao. Sina haki nao nini? Kisheria ya ndoa sina haki nao. Lakini kulingana maisha tulionao sasa hivi samani. Na haki nao tegemea tunafanya nini? Uenda kawa mimi ni mfanyi biashara, nafanya kazi. Lakini iwe strictly kazi. Sieti ya inagoshemegi, sijui tunakulaga, a. Hiyo inakuwa mbaya. Hiyo yani hiyo imekataliwa. Hata kitabu chenye hakitaki. Wacha nipige juice kidogo. Unasikia jamaa? Yaani pigiwa simu anytime, shughuli zote zinawaacha, unaenda kushughulikia mshikaji pale mtaani. Halafu jambo lingine. Vitu ambavyo sisi wa pwani tutakaa kwa mume. Hata si pesa. Huenda kama mimi kama tuseme na mkahawa kama hivi, si ndio? Pesa yaingia. Nitakuwa na mume wangu pesa yake ya nini? Ushanifungulia biashara, pesa inaingia. Lakini sasa kosea wewe, mimi sasa ile nakwambia bwana wewe, mimi nina njaa, sehemu zangu zataka kulishwa. Kazini kule sijui nasikia mgongo mwanzangu kuliko vioze, bora nimpe jirani. Hapo nakukata na panga nikijua hapo. Kwa nini unikate na panga wakati wewe shughuli imekushinda? Inategemea, unajua sasa zingine pia sisi wanaume na mume toka kazi umechoka, nini vitu kama hizo. Unaweza pia time upumzika. Nikwambie yeye sina uwezo wangu, sita kufikisha mahali ambapo unastahili kufika. Kuna haja afadhali nikwambie mama yake nani? Siko vizuri, acha nipumzike, kesho itakuwa sawa. Ah we, bora punda afi lakini mzigo ufike. Bora punda afi lakini mzigo ufike. Si ndio? Okay, mwa jina lako watambulishe jina. Mimi naitwa binti. Lakini jina maarufu ni Malkia. Si ndio? Naitwa Malkia wa nguvu. Show yetu ni Insta Fame. Tuko pale ndani ya Mungai hivi YouTube. Tuko na followers wengi sana. Si ndio number 1. Wale watu blogger number 1 yani ndio sisi sasa ndio number 1 pale ndani ya Eve Mungai Eve. Na show inaitwa Insta Fame. Tunaingia mitaani, tunaongea na washikaji, tunajua mambo mawili matatu na hapa na pale. Ushanipata? Nikupata. Okay, kuna watu huwa wanasema kuna unaweza pata hati mtu anakuja kuambia anambia mtu ati huyu huwa anifikishi mali fulani kileleni. Unaweza watatu huyu anifikishi mali fulani au afikishi mtu kileleni. Unaweza waambia nini yani? Unaweza wapatia funzo gani kwa watu kama ambao anambia mtu huyu afike kileleni ama huyu awezani na mambo haya na haya na haya. Ngoja nikwambie kitu. Kwanza tukipatana mimi na wewe tujazaliwa pamoja. Kweli. Sawa? Alafu siku zote kufunzana kupo. Uenda kawa alienaye alikuwa amezoea akimchokora masikio ashafika, lakini ukichokora sikio unasikia ukinai. Umeelewa? Kwa hivyo ni mimi nimwambie bwana we, mimi yani ukianza kunihesabu nywele tu mimi tayari. Bia zangu ziko hiyo sahihi. Maana asipomwambia atajuaje? Lazima muelezee. Kitu ni kufunzana. Pengine ashazoea kifo cha mende, mwambie bwana mimi sijazoea, nimezoea kuchuma mboga. Mboga ya chumwa vipi? Kaa ngoja nikuonyeshe. Kwa hivyo kila kitu ni kufunzana. Sawa, si mzuri kitandani, ushamjaribu kwenye friji? Ushamjaribu juu ya kiti? Ama nje kwa varanda? Ushamjaribu kwenye compound? Unaona eh? So ukisema eti yule anifikishi sijui, hapana. Hakufikishi kwa sababu hujamwambia ni nini ambacho wewe kinakufikisha. Hujamfunza yule mwanzako. Umeelewa? Kwa hivyo kila yani hizo anga ni kufunzana tu. Ama vipi? Sawa, acha sisi tunataka tupost kitu. Watu wakirequest tutaendelea na hii mada ama tutaleta mada nyingine mimi na wewe, unaonaje? Mimi nipo yani. Nitakutafuta yani hapa nitakuja, nimepromise. Hapa ndo nitakuwa nala mimi kila nikipita. Mitaa Mkomani, si ndio? Utakuwa wala kwa sababu mimi na utakuwa wala kwa sababu chakula kitamu. Ah, mimi nala sababu chakula, mimi si kila. Naweza kuja hivyo kivengine. Naweza kuja kivengine mzee hapa na akanipiga panga. Kisa labda mimi naja kivengine kivengine, sasa inabidi nije tu chakula tu. Ah,
Sijali mimi nakukaribisha masaa 24 tuko hapa Mkomani sisi. Tuko karibu na barabara kama unavyoona, hoteli yetu ndio hiyo, vyakula vyetu ndio hivyo. Yaani mimi ukinitaka acha hata kuja hapa. Hata ukinipigia simu kinambia bwana wame request interview, njoo ofisini. Yaani mimi natimba mzima mzima niwape mafunzo. Na chakula una deliver pia? Tuna deliver ndio. Basi tabidi nikupigie tu tulete studio direct. Tuna deliver lakini sio masaa 24. Sio kaji. Alafu Friday chakula kinaisha haraka sana, kwa nini Mombasa kwa mama ntilie wote? Kwa sababu kwanza kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza, si ni kweli? Alafu Ijumaa kuna kuaga na ile nitaita kama yani kama system watu wameadapt. Yani Ijumaa ni siku ya kupatia mwili shukrani. Utakuta Ijumaa kumepikwa sima sukuma nyumbani, unaona? Una kimya tatu chako hapa, sema ngoja nikapige biriani nipatie moyo shukrani. Unaona? Sasa unakuta watu wengi wanataka kuchange. Ndio sasa ulivyosema wewe una demo wa Nairobi. Demo wa Nairobi ukimwambia nipike biriani au kupikia mashakura, utakuja kwa binti utakuja? Nitakuja. Hadi nitakuja. Nataka niwaje na kauli moja before nikate. Unajua inasemekana kuwa mwanamke ni kama polisi. Kivipi? Fafanua kwanza kabla. Mwanamke ni kama polisi, anaweza kugeuka anytime. Yategemea ni treat vipi? Wacha tuachie hapo watazamaji, mki request tutaendelea na binti na tutakuja tuongee mambo kibao. Hiyo show ni Instafam ndani ya Mungai. Usisahau kunifollow kila sehemu, IG, Facebook na Twitter na YouTube kama Bullet Stana, na tuweze kuendeleza vitu ambavyo viko mitaani, tuweze kusonga mbele. Mama keti ndani, mipe tano. Gwerini bana, sani nimeisafisha hii.